in our society. Amen. Na wale tuliokuwa nao gatuanyaga, inua mkono na useme, nimebarikiwa. Wale tulikuwa nao gatuanyaga, inua mkono useme, mimi nimebarikiwa, kwa sababu nilienda. Amen. Hata hui wiki, tunaenda kuangalia watu wetu wa pale Corporation Kamuru. Hapo hawana shida mingi ya manguo sasa. Tutaenda tu kuwapelekea chakula, kwa sababu wengi hawajarudi kazi. Maimahiu, kazi inaendelea. Ambia mwenzako, compassionate gospel. Mwambia, the gospel of Jesus Christ. Amen. Nataka tusimame, tunapoombea sadaka zetu na zaka zetu katika jina la Yesu. Na poleni leo tulikuwa tutokee mapema. Iyo masaa ni mzuri. Iyo masaa ni mzuri. Mimi najua wengi wenu, wale wanapenda mpira kama mimi, wanasikia wako sawa. Juu hata wakitoka hapa, hakuna kitu ya kuenda kuona. Sasa mpaka next season. Amen. Hallelujah. Na wamama najua mmetoka bypass, na mkimaliza kanisa mnaendaga, na hata sahi bado mko bypass. Tukitoka hapa tutaenda mkutano pale kwa mzee Tosha, tufanye mkutano wa bishop. Amen. Ni wangapi leo watanipatia hiyo 1000 ya bishop? Ni wangapi leo watanipatia hiyo 1000 ya bishop? Ukiweza 10 ni sawa, ukiweza 5, lakini tukimaliza hii, hiyo 1 ndio roho ya Arias itulie. Yeye ndiye anafanya budget, na maybe anaona tukitoa 1000 budget yake itafika. Amen. Inua mkono wako vizuri, sema hii ni sadaka yangu. Sema kwa sauti, zini yako, sema hii ni sadaka yangu, sehemu ya mapato yangu. Mungu wa mbinguni, ninapotoa nipanulie mipaka, nizidishie baraka, nipate faida katika jina la Yesu. Sema kisima changu kisikose maji. Sema kisima changu kisikose maji, yangu ya kupea wengine na yangu ya kuweka, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wanapokutolea kwa sababu ya kupenda kanisa lao, kwa sababu ya kurejesha matumaini kwa watu ambao ni hawana uwezo kwa wakati huu, ninaomba ya kwamba katika mapipa yao, Mungu, yasikose mafuta. Zidishia imani yao baraka. Wanaoamini ya kwamba watauza, juma lijalo wauze. Wanao imani ya kwamba watapata faida, juma lijalo watengeneze faida. Wanao imani ya kwamba mashamba yao yatawapatia mavuno, kwa imani yawapatie mavuno. Hata wale walio katika kanisa letu la online, wanaotazama katika runinga ya JCM TV, kwa imani hii tunajumulisha pamoja na wao, hata wengine walio nchi za nje, ya kwamba baraka ya kupata itawafuata. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Wale walio na sadaka ya hapa, watakuja hapa kwa masanduku yetu kwa furaha. Na unapofika katika hilo sanduku, sema kwa amani utaipata, sema kwa imani utafikiana, sema kwa imani utatengeneza faida, sema kwa imani mimi nitapata baraka ambayo itokapo na Mungu. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi. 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 Nimeona kibariki, nimeona, nimeona kinua, nimeona Mwokozi. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi. Nimeona kinua, nimeona, nimeona kibariki, nimeona Mwokozi. Nimeona, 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 nimeona.
nimeona, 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 mokozi. Nimeona, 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 mokozi. Ninyonete, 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 mwana ni. Ninyonete, ninyonete, ninyonete. Amen. Pigia Yesu makofi mengine mazuri kwa sababu ametutendea mema. Wale ambao ni wa fungu la kumi, wale ambao ni wa zaka zao za kwanza, ni wakati wenu niwapatie ili mje mvune baraka ambayo mliingia katika imani yake na inafanya kazi juu ya maisha yenu. Ni wakati wenu wa kuja ili mpeane zaka zenu, fungu zenu za kumi katika jina la Yesu. Baba, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Maishani mwangu, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nitembee nawe milele. Nitembee nawe milele. Milele. Nitembee nawe milele. Milele. Amen. The art of tithing and giving your thanksgiving is an art of God. It is a command in the book of Habakkuk 3, verse 10. I expounded that Bible verse to you, and nikawaambia what Bible says about tithing and thanksgiving. It does not necessarily stamp your salvation capacity. Ndio useme ya kwamba kwa sababu mimi hutoa fungu la kumi linanifanyaga niokoke. Hapana. Ni msingi wa kutimiza yanayosemwa na maandiko. Nami kama mchungaji wako, when you tithe, mimi ndio huachiwa kazi ya kutunza fungu lako la kumi. Wewe ukiambia Mungu, nimefanya ulivyosema, nimetoa zaka na fungu langu la kumi, na ulisema utafungua baraka, bingu itafunguka, madirisha yanayotiririka baraka, and it will become an overflow. Mungu husikia. Naye sasa Bishop Ben ameambiwa vizuri na maandiko, atakapochukua fungu la kumi aliweke huko. The Bible says, bring all tithes to the store. Si huku, si hapa. This is not the storehouse of the Lord. This is my stomach, where I put my food. And my food should also come from the sweat of my labor. That is what the Bible says. That is why I normally go early in the morning. Saa tisa mkiwa mmelala, mimi nakuwaga ofisi Nairobi. Ninalipwa mshahara na uweka hapa. But the tithe should go there, to the storehouse of the Lord, that there may be food. Kama yenye inaletwa hapa, na zianze kuletwa. That there may be food in my house. This house
should have food 24/7. That is what the Bible commands. Kwa hivyo wewe unapotoa fungu lako la 10, kama Bishop Ben hatatunza fungu lako la 10, shida ni kwake. Wewe sikatizi baraka zako. Mimi ndio nitakatiza zangu. Because when it comes to giving, I am not exceptional. I should also give. Kama nakwambia wewe patiana ubarikiwe, hata mimi nafaa kupatiana, nifanye nini? That is why when it comes to giving, I am number one. Praise the name of the Lord. But the Bible commands, bring all the tithes to the storehouse of the Lord, that there may be food in my house. This house. Lakini chakula kinapoletwa hapa, kitoke wapi? Sasa si nimeishi kuwafunza hii. Chakula kinacholetwa hapa, kitoke wapi? From the storehouse. Sio store. Store ni ya nyumbani. Ya kanisa ni storehouse. Kitoke huko, kiletwe in my house. Who is supposed to buy food in that storehouse? Sema, I the tither. Si nimekufunza kitu rahisi. Praise the name of the Lord. Na ukiamka upate jirani yako, nataka niwaulize swali. Na ukiamka upate jirani yako, ako na njaa, watoto wake wanalia, hana chakula. Na ile pesa uko nayo tu kwa mfuko ni tithe. What are you supposed to do? Jokeria hii, ahono kiaya. Ugiukiro kore, niba ya kunigo kuwera kwa ninganagu. Na besa ili ya wei nasionoge si ujige ikumi, uge katea. Wabe oreka nieno osio. Wewe uke kukugado. Tio uke kuku, roka mahana taidi udolete. Na jirani ya kutiki reda na mokoko siki tatea. Sinyita nete, soke uke hata muru mudi gumono ni meona ni meona. Ni wapi orikanie na ucio utana kinya uko guko uke ki gado tenwa higi oraga yekwenda ekwenda todo no gyare guko gure irio ri ucio watiga mutheni akugira ku. Are we together? Uliza mwenzako na wanyita nie ngumvurithio ria kuri eke numagwo no ngumvurithio ria kuri kana na Yesu je guko na your neighbor na hau ni guku arakwa aborikirie ucio tabia wendo na hau tioke na rumena guku. Tabia, we don't know how. Okay, God, so you don't see what tabia go. Are we together? Any? Can you then not take a ego to know what I am? Can you then not take your aditima? To know I am more to idio? No. Can you then not take your Korehamai? To know how to move the waku? One I get a mother in or a mokoriga in here. Mate come, Yaga, oh, Gatia mother in a house. Oh, sock your hem, Mohadi Goku. Mate come away, Taka Mohadi, oh, Higa. Tamaka. No sio kidoka na rute muhothi wo hinga mangai murie wega to ko warehe muhothi wo hinga ngai. Praise the name of the Lord. That is what the Bible says. Ogati ga jirani yako kana murwanyu kwa kwaje wa murwanyu kwa agikua ni ngaragu urehe muhothi guku ucio mandiko mawitane muhothi wo hinga ana reha ha ndure ha guone ha ureha gu ukinyanirie riathani ya kai ate makubi maria ndukana reke magairio nigetha are mamati makona agia kuri. Praise the name of the Lord. Hey, demohoere. Mwathani, thini wale tuwalea Jesu.